Pointi ya kwanza nimeona mbele ya mada hapa ilikuwa ni venye Rigathi Gachagua alikubali matokeo ambayo imetokea pande ya kwake na kuna mtu ambayo amekufa kutoka Central. Truthful man. So mimi nataka kuambia watu wa Nyanza ya kwamba hawa pia wasiwahi tumika kwa mambo ya kisiasa na mtu ambayo ako na interest tofauti na venye wanafikiria ambayo wanalafu wanawawa na wanawachwa kwa mataa kila wakati. Rigathi Gachagua ameteswa, Rigathi Gachagua amewekelewa maneno mingi na kuna Mkikuyu amekufa na kuna biashara hata moja imeharibika huku Central. Nataka kuambia watu wajaluo, sana sana wajaluo, watumie tu hiyo fursa ambayo Wakikuyu wametumia. Wawache kuenda kutumika na mwanasiasa ambayo wanataka power sharing. Wawache kutumika kwa wanasiasa ambayo wako na self interest. Kutoka hiyo wakati watarefuka. Cha pili tunaona tuko na ya pili Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama ataanguka. Hata atakuja kusumbua tena hapa Kenya. Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga ajipange tu tafadhali na aende apumzike ili legacy yake ya kisiasa. Legacy yake ya kisiasa. Naishia. Kama huyo jamaa hoja naongea baongea. Raila Amolo Odinga. Shida yako ni kama unataka siasa yako. Iishe. Na legacy mzuri. Tafadhali lazima uongelele Gen Z ambayo walikufa, Gen Z ambayo umepata power sharing kwa hii government ya Ruto. Yes. Kwa sababu hii maneno ambayo unafanya umeonesha Kenya kwamba wewe unapigania tumbo ya kwako peke yake.